Sasa tuvuke mipaka na kuelekea China, ambapo umaarufu wa mpira wa kikapu vijijini katika taifa la China umechangia ustawi wa uchumi na michezo nchini humo. Haya hapa makala ya Ifahamu China. Mambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Shirikisho la mpira wa kikapu vijijini, shindano la ngazi ya chini la mpira wa kikapu lililofanyika mwezi Machi kusini magharibi mwa China, limepata wafuasi wengi walioboresha sekta ya utalii wa huko. Kukiwezesha kijiji kilichoandaa mashindano hayo kupata fedha na kuwekeza tena katika kuendeleza ujuzi wa mchezo huo kwa wakazi wa huko. Mashindano hayo ya siku tatu yanayojulikana kama shirikisho la mpira wa kikapu vijijini ama VBA yalifanyika mwezi uliopita katika kijiji cha Taipan, wilaya inayojiendesha ya Qingdongnan, Miao na Dong. Tukio hilo msingi wake uko kwenye sikukuu ya jadi ya Chixing, inayosherehekewa na makabila kadhaa madogo wanaosherehekea mavuno ya kwanza ya mpunga na kuleta bahati nzuri kwa mavuno ya mpunga. VBA inavutia watazamaji wengi na wafuasi wengi katika mtandao, huku watazamaji wakithamini mapenzi na nia inayoonyeshwa katika viwanja vya mchezo huo. Kijiji hiki kidogo cha mlimani, makazi ya watu karibu 1000, kimebadilishwa na umaarufu wa VBA na mapenzi ya mpira wa kikapu yanaonekana kuwa ya kawaida kwa wakazi wa huko. Hata vijana hao walioonyesha ujuzi wao uliozidi umri. Hata kama mashindano yamemalizika mwezi Machi, bado homa ya mpira wa kikapu iko hai, huku watalii wakienda kwa wingi kijiji hapo na wakazi wakipata faida zinazotokana na umaarufu wa VBA. Wakati wa finali za mashindano hayo mwezi Machi, mahitaji ya chakula, malazi na bidhaa za kilimo za huko yaliongezeka, na utafutaji kuhusu tukio hilo katika mitandao uliongezeka maradufu. Wakati shauku na ushabiki wa mashindano bado ukionekana, serikali ya huko imechukua fursa hiyo kutumia vizuri vivutio vya utalii kwa kuweka duka rasmi nje ya mtandao la kuuza bidhaa za ukumbusho zinazohusu VBA. Kati ya bidhaa nyingi za ukumbusho kwenye duka hilo ni mpira wa kikapu unaotumia ufundi wa uchoraji wa kabila la Wamiao, na ni bidhaa inayouzwa zaidi. Sare za wachezaji ambazo zina michoro inayoonyesha utamaduni wa kabila la Wamiao pia linavutia watu wengi. Licha ya bidhaa za michezo, mamlaka ya huko pia ilizindua bidhaa za ukumbusho kwa watalii zinazohusisha kishikio cha ufunguo na bidhaa zinazohusiana na sanamu ya mtoto wa kijiji. Katika duka hilo, watalii pia wanaweza kununua mapambo ya vito vya shaba yenye umaalum wa kabila la Wamiao na vyakula maalum vya huko kama mchele, pilipili na asali, na kuingiza faida ya karibu yuan 5000 kwa siku kwa kila duka katika siku chache zilizopita. Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.
Basi mtazamaji, makala hayo ya Ifahamu China yanatufikisha kwenye tamati ya kurunzi mashinani. Shukran sana kwa kutazama, lakini kumbuka ya kwamba mwendo wa saa moja utakuwa unapata taarifa zaidi kwenye kipindi chetu cha